Dr. William Samoei Ruto na wewe Museveni. Kama kura yenyu ndio itatuma Raila Amolo Odinga pate hii kiti ya AU, muache hiyo kura yenyu. Wacheni hiyo kura yenyu. Raila koze arudi hapa, ndio hizi vitu yenye mnafanya hizi uchafu Raila ataondoa. Mudavadi, venye nilisema huyu Mudavadi analala na bado analala tu. Ndio. Wewe ni kiongozi. Watu wanaingia aje katika nchi yako kushika mtu, mtu mwenye amekimbilia uhai yake ili akae hapa kama opposition leader akina Kalonzo Musyoka. Kalonzo ndio maana nilikuambia tangu ufungiwe chiwawa kwa mlango. Hiyo ilituma uko na hiyo uoga mpaka leo. Hiyo mambo yenye mlifanya government ya hii William Samoei Ruto. Hatuwezi support hii government yako. Meshindwe. Sababu mulifanya kitu yenye haifai. Hii saa. Juzi ulienda parliament kuongea kuhusu hii saa yako, hii saa. Sijui ni saa anaitwa Salim Ruto. Sasa unakata in zote naitwa saa. Wewe teka mpaka 2027 na venye unazidi kuteka unateka ukienda nyumbani. Ndio. Teka ukienda nyumbani. Aende. Hizi vitu zake yenye nateka, aenda teke Sogoi. Aenda teke huko kwa huko. Juzi hapa saa hii tunataka viongozi wenye wanachapa kazi, si wenye wanasema nita. Wewe nita. Ruto tangu uingie hapo, saa hii ndio ujue uongozi yako ni mbaya. Ni mbaya. Ule ambaye mbaya ulitoa hapo, ambaye ni Rigathi Gachagua. Ameitwa Amerika, siku yenye nani anaipishwa? Trump. Ndiyo. Na wewe kama rais uendi. Na ujue wewe ni rais tu hapa Kenya, ukitoka hata nje ya Kenya uende Uganda, wale watu wanakujua kama Ruto. Sisi kama wa Kenya, rais wetu ni Rigathi Gachagua. Ndiyo. Ambaye hata ameitwa Ruto, inafaa hata Rigathi Gachagua akitoka huko akirudi huko hapa Kenya. Ovindi vichenja, mambo itabadilika. Mimi kama Mkenya na mimi kama mkaaji hapa Nakuru tuna sida. Ndio. Wakati huyu mama Rachel Ruto alikuja hapa Nakuru hapa Kaptembwa Ward. Chenye ilileta huu mama na governor hapa Kaptembwa Ward hatukujua ni nini. Ndio. Na chenye iliwaleta, mimi nashangaa kiongozi mkubwa unatoka from Nairobi mpaka hapa Nakuru unakuja na unga kilo moja bila mboga. Alafu wewe unasikia wananchi wanalia ati wako njaa. Na wewe unakuja na unga kilo moja na unatuambia wewe ni bibi ya president. Sasa hii president katika hii nchi yetu mwenye tunajua ni ule ambaye alikuwa ameulikwa huko Amerika na Trump. Huyo ndio rais. Na in fact Rigiji leo hata niko na furaha sana. Nikisikia wewe ndio yani hadi nani anakutambua? Trump anakutambua. Sasa kitu yenye ninakwambia Rigiji, wewe enda huko ukirudi, hata in fact hata kama unaenda kuja unichukue twende. Nenda si tuende huko kwa twende huko kwa Trump, twende tumwambie Trump venye hii nchi yetu saa hii imeoza. Ndio. Walikutoa waweke hao wengine wanazidi kuoza na inchi. Ndio, wakora wabwenyenye. Sababu chenye nilikashirika na hii government ya William Samoei Ruto. Mtu anatoka Uganda kukuja kukimbilia uhai yake katika inchi yetu. Ndio. Mtu tena Ruto na government yake anabeba anasafirisha huu mtu anarudisha kwao. Na anarudishwa kwa ile kambi ya jeshi na usimu jeshi. Huu mtu ni raia wa kawaida, kwani hakuna jela nyingine? Hakuna jela. Sipokuwa hiyo kambi ya jeshi. Sasa William Samoei Ruto na wewe Museveni. Kama kura yenyu ndio itatuma Raila Amolo Odinga pate hii kiti ya AU, muache hiyo kura yenyu. Wacheni hiyo kura yenyu. Raila koze arudi hapa, ndio hizi vitu yenye mnafanya hizi uchafu Raila ataondoa. Siku yenye atarudi. Sababu nyinyi viongozi wawili mnataka kutuleka ile insi ya nini? Ya yenye haikuwa na demokrasi. Sasa tuko na demokrasi katika nchi yetu. Museveni anatusumbua huko Migingo. Tena ameingia mpaka Nairobi anabeba watu kurudisha kwao. Kwani yeye ndiye ako na nguvu gani hiyo? Mpaka tuko na jeshi. Hapa Kenya tuko na polisi, naye Mudavadi venye nilisema huyu Mudavadi analala na bado analala tu. Ndio. Wewe ni kiongozi. Watu wanaingia aje katika nchi yako kushika mtu, mtu mwenye amekimbilia uhai yake ili akae hapa kama opposition leader akina Kalonzo Musyoka. Kalonzo ndio maana nilikuambia
tangu ufungiwe chiwawa kwa mlango, hiyo ilituma uko na hiyo uoga mpaka leo. Na tunaambia Wakamba wote, mwenye watajua Kalonzo atakuwa kiongozi katika nchi yetu, waanze kujipanga. Waanze kujipanga, sababu Baba, sisi tumekimbizwa katika hii town yote. Hao Wakamba hakuna kitu yenye walishapitia. Hakuna. Sisi tunawaambia, na kama mnataka kuwa viongozi katika nchi yetu, mwanze kujitrain kubeba mawe, mwanze kuruzaruza mawe mahali muko, ndio mtapata usaidizi. Lazima hivyo Kalonzo atafukuzwa, na mjue akifungiwa hata chiwa hapa atatoka. Ndio. Kama yeye ni kiongozi, upinzani kama yeye anachukuliwa hapa anarudishwa, na wamenyamaza mpaka leo. Wewe wakora. Na Ruto, tunakuambia kama hii government yako unataka kutuambia wanawake wanauliwa usiku na mchana. Juzi ulikuwa unangoja wanawake wengine ndio wanakuja kukuambia ati wana watu wanauliwa. Kwani ulienda safari au kwa hii katika hii Kenya yetu? Kwa hii Kenya. Ruto, tunakuambia tangu hii government yako yaanze kufanya kazi, Wakenya wote hakuna mwenye anasema ako na maisha mazuri. Si sahi hata mimi sahi Ruto ninakuambia nina njaa. Na chenye nataka ile pesa yenye kanisa ilikurudishia utupe. Kwanza unipe. Mimi niame niende nchi nyingine. Juu nimeona Kenya yetu tulikuwa tunajua iko na demokrasi. Ndio sahi mtu mwenye amekimbilia maisha yake anachukuliwa na rudishwa kwao. Shindwe. Kama government ya Kenya hata mnafahamu chukuliwa hatua na nchi zingine. Mufuatiliwe, chenye mulifanya si kitu halali. Hata Mkenya sasa hii atoroke aende Tanzania, kama mtaendea huo mtu mchukue. Hiyo mambo yenye mulifanya government ya hii William Samoei Ruto, hatuwezi support hii government yako. Shindwe. Sababu mulifanya kitu yenye haifai. Na kitu ingine Ruto, hii saa juzi ulienda parliament kuongea kuhusu hii saa yako, hii saa sijui ni saa anaitwa Salin Ruto. Sasa unakata in zote naitwa saa. Ilikuwa Salin, sasa Salin Ruto ndio tunajua. Sasa Ruto, wewe na watu wako na hii government yako, kulingana na venye umeishi kukana wananchi, unatutreat kama wanyama. Juu nchi yetu ndio tunapata, tunamuka asubuhi vitu inatenda. Parliament ulienda, mimi nashindwa hii kitabu yenu ya cheka, hata kai inaandikwa cheka. Kwani hii kitabu ni mzito? Nani ya ukara? Unaenda parliament bado unateka. Umetega kwa wananchi, unaenda pale tena kwa wabunge bado unawategea na wanakusupport. Kitu yenye tunataka William Samoei Ruto, hii kutega yenye wewe tega mpaka 2027, na venye unazidi kutega unatega ukienda nyumbani. Ndio. Tega ukienda nyumbani. Aende. Sababu ukiangalia, mimi nilikuwa nafikiria hata venye Rachel Ruto alikuja hapa katika Nakuru. Na wewe Madam Susan Kihiga, wewe badala uonge katika kaunti yako venye watoto wataajiriwa, vijana kwa wasichana, wewe pia umekaisha hapo ati sasa munapewa unga kilo moja. Kilo moja hiyo. Na hii unga kuna wenye wanazuiliwa nje. Sisi tulizuliwa ile ndio tusiingie hapo ndani tuseme shida yetu. Mkiwa na huu madam. Ndio. Na tulikuwa tunataka kuambia shida yenye sisi kama watu wa Nakuru tunapitia. Sasa hii tunataka madam Susan Kihiga, ukipata viongozi kama hao, kitu yenye na kwanza yanafaa useme. Ndio. Katika kaunti yako, vijana kama ni 1000 kwa miaka wanafaa wajiriwe kazi. Ndio hii ukora irudi chini. Ukora iko. La sivyo nyinyi viongozi ndio mnatuma ukora inazidi kukua katika nchi yetu. Kiongozi akikuja katika kaunti yako, inafaa unaongea kitu yenye nafaa, kitu yenye nasaidia wananchi. Si eti wewe ni kiongozi unakimbilia, mkisapewa pesa yenu mmeweka kwa mfuko yenu, amukumbuki kuna wale wengine pia wako na haja na pesa ama wako na haja na kasi. Saa hii wewe kama kiongozi, Madam Susan Kihiga, juzi tuliona hapa Kaptembwa Ward kuna njia zingine mulituambia mnatengeneza. Mulikuja mukamwaga mawe hapo, alafu mnarudi mnatuambia mumetengeneza barabara. Na ni mawe mumekuja mumetuwekwa kwa barabara inazuia watu kutembea ama kupita na gari ama piki. Tunataka kama ni lamu ulikuwa mnaenda kutengeneza hapo, mutengeneze lamu. Sie kukuja kuweka mchanga hapo. Sisi hatuna haja na mchanga. Na ndio maana ninakuambia every governor katika kaunti yenye munatoka,
Muhakikishe mumwambie William Samoei Ruto. Every year. Hakikisha anaajiri vijana 1000. Si vitu ya kutega. Hizi vitu zake yenye anatega, aenda tege Sogoi. Aenda tege huko kwa huko. Hapa hapa saa hii tunataka viongozi wenye wanachapa kazi, si wenye wanasema nita. Nita. Ruto tangu ingie hapo. Saa hii ndio ujue uongozi yako ni mbaya. Ni mbaya. Ule ambaye mbaya ulitoa hapo. Ambaye ni Rigathi Gachagua. Ameitwa Amerika. Siki yenye nani anaipishwa? Trump. Ndiyo. Na wewe kama rais uendi. Sasa tujui kati yako na Rigathi Gachagua nani rais katika nchi yetu ya Kenya. Mimi sasa kuanzia leo mwenye natambua kama rais ni Rigathi Gachagua. Ndiyo. Hakuna venye ataitwa na wewe ni rais unabaki hapa. Ndio ujue uongozi yako ni mbaya. Ni mbaya. Rigathi Gachagua ameitwa. Wewe kama Ruto umebaki hapa. Na ujue wewe ni rais tu hapa Kenya. Ukitoka hata nje ya Kenya uende Uganda, wale watu wanakujua kama Ruto. Hawakutambua kama rais. Sasa hiyo ndio kitu na ambayo tunakuambia Rais Ruto. Juu mimi siku kuchagua, wenye wale kuchagua ndio wanakujua wewe ni rais. Ndio. Sasa hii tumekuja kujua sisi kama wa Kenya, rais wetu ni Rigathi Gachagua. Ndio. Ambaye hata ameitwa Ruto inafaa hata uke, Rigathi Gachagua akitoka huko akirudi huko hapa Kenya. Ovindi vichenja mambo itabadilika. Na ukae ukijua. Juu tumeishi kuambia kila siku, kila siku mambo yako ni kutega, kutenga. Ulienda parliament. Sasa hii unajificha unasema ujui Adani. Adani unajua Ruto. Usijaribu kutuambia ujui Adani. Adani wewe ndio ulileta Adani hata katika nchi yetu. Unajua Adani. Sasa chenye tunakuambia Mr. William Samoei Ruto. Uliingiza baba box akasema anajua Adani. Uliingiza timu yako yote box wakasema wanajua Adani. Juzi unaenda parliament bila kumwambia hao wabunge ama magavana, senate na hao watu wengine. Atujui Adani. Juu ulisikia Adani anakimbizwa na wewe pia unasema sasa hii ujui Adani. Adani alikukopesha pesa. Ambayo hiyo pesa sasa hii inaendelea kusaidia watu wengine katika nchi yetu. Wewe ongea. Sasa wewe ongea. Sasa wale ambao wanasema ati William Samoei Ruto alisema juu ya Dani, ati Raila ndiye anajua Dani. Au watu wote wanajua Dani ni nani? Wasituambie wajui ya Dani. Wanajua Dani. Wanamjua. Na saa hii walishakula pesa ya Dani, wamesikia Dani anatafutwa, ambayo wanataka kuguruza Dani. Adani usikubali kuruzwa. Kama pesa yako ulipeana, enda koti. Urudiziwe pesa yako. Ndio utoke katika nchi yetu. Sasa kitu yenye tunataka. Sisi kama wa Kenya, Mr. William Samoei Ruto. Tangu uingie hapo sisi kama vijana, ulituahidi kazi. Ambaye kazi tangu uingie hapo sasa ni miaka 2, ya 3 inaelekea kuisha, hatujaona matunda yako sisi kama vijana. Na ulituahidi kazi. Kitu yenye natuambia ni mambo ya kutega. Kutenga. Hii ya kutenga yenye natenga. Wewe zidi kutenga ukienda Sogoi pole pole. Sisi kama wa Kenya chenye tunataka katika nchi yetu. Wale vijana ambao walikufa katika Gen Z, wale ma Gen Z wakati wa maandamano. Kuna wale wazazi wenye uliwaahidi utawalipa. Mpaka leo huu mzazi anahangaika sababu alikuwa anajua ukijana wake ndiye alimsaidia. Na hao si wa terrorists au wajana walikuwa una fight for our rights. Kwanza huyu msichana na huyu nilimwambia. Sasa unasikia Mr. Ruto, unajua sasa atuko hapo kitu na ambaye tunakuambia na tukimalizia Mr. William Samoei Ruto. Kwani ulinisamiza visa nini? Nataka tuongee nini? Fanya wa Kenya kasi. Ule ambaye mulirudisha Uganda. Huyo inchi yenye iko na nguvu kama Amerika, China.
munafaa muingilie kati, musaidie ule mtu akuwe uhuru, sababu yeye ni upinzani kama wale wengine. Mbona yeye anazuiliwa na anashikwa anapelekwa kambi ya jeshi? Munakuja katika nchi yetu munatuharibia nchi. Wewe Musoveni unatuharibia nchi kuchukua mtu, unataka kutuambia wewe ndio uko na power hadi katika nchi yetu ya Kenya. Mr. William Samoei Ruto, jua huyu Musoveni anakuharibia CV, na kama ulimweka hapo sababu ya kura yake ya kupigia Raila, asipigie Raila, heri Raila akose, tukue na nchi yenye iko na demokrasi. Si nchi yenye mtu anatoka from nowhere anakuja kupeleka chukua mtu katika nchi yetu anarudi naye kwao. Hiyo ni nchi yenye tutakubali. Nikimalizia, Mr. William Samoei Ruto na Wakenya, musijiulize nani atatoa William Samoei Ruto. Nani? Wenye watatoa William Samoei Ruto ni sisi kama wananchi, tukichukua kura na tukipiga kura kwa mali inafaa. Si Raila, sababu walituambia wajui ya Dani. Jamaa alisema anajua Dani, jana anakana Dani. Nikimalizia, naitwa Kaluma Man Mitnego, katika hapa Manyata, bunge la wananchi. Asanteni sana.